Ungeleta ingine. Naleta mpaka mkono sijui ni gari ya kuvutwa. Sasa uko na two left legs. Na two right hands. Right. Afadhali mikono ni right. Piga mawe picha. Kuna manini na kujanga huko. Sipiga mbuzi. Mbuzi. Nini eh? Oh, ila kusuri kwa hana ni mbuzi. Pija. Hai, hiyo ni waneti siwezi. Nataka gari. Nena mkono ungekuwa uvuka. Simple. Sasa ninavuka kasi ja. Goja, goja. Yeah, find someone ukisha. Mpongele. Japa leo home to funshata. Ngoma. Nuna nda kama kumputu wa ni raisi. Laina, laina. Hai! Hii ndo ina muu, kaya jikuwa ndo ina. Kani? Eee, hivo. Unafuatanisha kaa. That's all. I don't know, stop. The same case. And I'm gonna left your side. So as you can all see, the next challenge imeanza. We are about 8. So guess ni wasita. Hakuna mtu hikers ni wasita, hakuna mtu mwenye ame give up so far. But I think you're happy about this. So let's do this. Hakuna tunaunda. Kwani akuni akajeroa. Unajua yeye? Unajua ni modify. Ah, kuna tena. Eh? Umeona, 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 umeona.
Nani wamesamonewa? Nenda. What a betrayer. And Yeah, so as you can see, Nyumangu, we are heading to our third challenge. Our third challenge, let's see how it goes. These guys are professional. We are still 8 of us. I don't know me. Give up. If you guys are professionals. Imagine he quite in him to gang. One man down. 7 to go. And then him come. Yeah, no, I'll go on. Challenge 4. This is the fourth challenge. So kundi o retare. Retare. Ukuna kura toka chakula za kikope. Nini? Mostly nasikia tu biashara toka kikope tunategemea huko. So our fourth challenge is down. Kanaka kadogo, but we, it's not that easy. So we are heading to the next challenge, the Table Mountain. Let's see, we are all here. Hakuna mtu ame give up so far. Still rolling. Kera mkatu bora ufike.
kama yangu. Tu hapa. Wako kama wewe eh? Na kila fulana dako naona ni koro ile wiki hiyo hiyo. Sasa wewe unaona kalong sleeve ama zinapenya mpaka huko? Hii sasa zimejishikilia kwa katisha sasa ndo sasa zinajungu. Dani. Dani. Eh, tulikuja tukaita minetia samo huko chini tukachukua tu tukamaliza. Eh. Unaweza kuja tupange tukonge ile ile ugali hili na eburu. Kwa station. Kwa unarudi ama center. Juu huko juu kabisa huko mahali kuna station huko. Mimi tusha ng'ombe zia hiyo. Unajua kuna station ukifuata Nanga station, si ndio? Oh yeah. Mm. Eh? Inaingia kwa hiyo msitu na. Eh, unaingia kwa msitu unapata mpaka. Sasa sisi hatutaki kulipa. Kuna haikilia kutoka hapa kikope. Ukate hapo katikati ya mlima na nini? Utokee center Eburu. Wende Eburu, upande za Eburu hivi na urudi na kwa sijui 36 km. Oh, yeah, kama ni 36 km. Mm. Kama ni fupi si mzuri. Hiyo ni ile si unaambia ni kuguru ile. Kwanza kuna kitu kingine masomo za Naivasha, elementa ita na Nakuru. Mm. Nakuru inaonekana? Kabisa vizuri sana. Nakuru inakanga siku tupage next. Kaya Buru ni ka friendly. Buru kwanza unafika ile station ya nini? Ya Jiodhamo. Mhm. Nini white. Yeah. Eh? So unaona? Majingine. Then sasa mnaanza. Then kuna place unaenda kama ni sauna. Mhm. Mimi hata natoa tu nabaki na shorts. Mali kuna tokanga manini huko chini. Unakaa tu unatoka ume kama 30 minutes. Mm-hmm. Ah sana. Kuna mse amefungua Japanese spa huko juu. Ah. Hayo kitu ni kikopoa sana. So I guess hatufai kuwa tunapanga kwenda trail fulani. Tufaa tukuwa tunachochana tuna discover trail. Na discover na Seju. Ama una Twitter? Na hiyo trail inapewa majina zetu. Eh. Sasa kama itabidi tumeipea. Yeah. Ndio gole. Ndio hali ka tro ndio tofatie tuwe gashira ha. So challenge 5 here we come. Kila mtu ako game. Kila mtu ako game. Let's do this. Ah, wewe nani huyo? Ah, eh bado nafikiria. Zitakufikia. Eh. Zinatoramkia njia. Hapa tu. Master, tutakuwakilisha. Recap. Nilia recap. Niamua ukakisho. Hata niende. Kuna nyingi ya ten something of them. Ah, hapo. Sasa. Hii barabara imetokezea tu street. Hapo. Hata zilini inaonekana kama. Lakini hata ukifuata hivyo kufika hapo chini utakosa manduvi. Nataka kuniua bwana. Naomba. Sawa sawa. Sichongea, you keep me posted. Yeah, yeah. Then you're done. Yeah, sawa. Kasa nitoka. Thanks. Poa. Tell me again. See we catch up. We'll catch up. Thanks. Next time. Thanks so much. Next time. See you soon. Yeah, anytime soon. Aye. So I'm down 7 to go. Wakumbuka last time pia tulipijaga hike. Na mimi ikabidi nimeteremka. Mm, ukadua. Hata sikufika maji moto. Mm. Hiyo den nakumbuka. Sasa kile that the fire show golden. Another fire here at the camera. Hapo acha hii kumwa kwa ubi. Ah, hiyo thing ya rata sana. Ah. Okay. Kibia vizuri. Ninakwambia the first like 30 kilometers. Unique job. Unjob na face ya. Sit sana. Weka mjeka hii hiyo ni hiyo tamani. Sasa mali langu. Unaenda ukiki kirini. Sasa na kutimbi. Hey, come on. Adonis kama ngamia. Pole pole. Hata itumte kitu kama. Ah, kama tutaki. Nabibone hadi tumini sahau. Masa. Oh, why? Ya piano ga tere ke na. Ya
Kubate ni kwa vazao. Wala hawa hindi ya kipo lezea kana mazo. Yeah. Eh. Ine after hii. Kwa nini? Viatu bwana. Zimekataa. Ndio ni getting this. Ni hapa ama ni hivi? Ya mgoda. Angalima na anaenda home. Nako hiyo na warekia. Hello from the other side. Where? This place is very high above. Table Mountain. No, no, you can't even see them. It is the only way up. Ndio akaa kama siafu hapo. Baina nakuanga ya kushuka mimi zio na watu wakipanda. Sasa sisi tumeenda. Let's go. Twende. Hapa mimi siwezi panda wako. Unaweza? Imagine you can. Kuja simame pale univute. Sasa itabidi hapo eh. This is the only way up. Mkono ukanyage hapo. Leta huyu mkono wako hapa. Ya hii. Nikanyage hapa. Ya hii ya left. Ngoja kidogo. Pala pala mkono wako ya left alafu eh. Mguu ya right kanyage hii. Hapo. Hapa. Hapo. Haha. Eh. Ngoja kidogo githoi. Ngoja hata nisipige gogo na mare. Buka nyaga hapo na mguu ya right. Gocha. Eh. Hapo. Eh. Kanyaga hapo na mguu ya right. Haya. Kuja. Eh. Awesome experience. Sio kwambia ila maneno mmenyonyesha leo. Na kaiwoma. Nikitaka kurudi sasa. Ngoja githoi hapo we. Challenge 6 7 men to go. I feel like your challenge is the team yellow. Energy guy out. Yeah. So almost going walking back. Stay blocked. Anza kusema tutukujiwe. Oh, after sosa. Sulitoa sosa hapa chini. Walikuwa wanasema kilomita.
20 something kilometers. Kulia na hivi kwa hivi. Tunge. Ni ile mvua ilikongana. Ni hata tukapata watu huko wakiomba. Eh. Hiyo ni kwa shida. Ni kilimo. Ah, acha mungo ina tu ikoro. Haya. Tuge 1 2 3 tu iki alafu. Yeah. 3, 2, 1, and then yes. Turusha nyuma. Picha si video. Unataka acha nipige continuous. Department yako. Haya, twende. Piga multi shot. 1 2. Nice. Turudie shot ama? Turudie shot. Nice. 3, 2, 1. Nice. Yeah, so seed balls kama kawaida. Tumeme hizi ni za kutupa. So challenge imeisha, heading to the next challenge. Tunaenda maji moto all the way. See you there. Hivyo kato vya gaji. Yeah. Ndio wa maso bio bingai. Eh. Mati napa. Eh. All right. Ah, dana iko kai dikto. Yesi ishi moto. Ah. Behave kama ni first time. Kama baju. Yeah.
wewe una imalo. Oh. Out of tier, much simpler. It is very cheap. Mm-hmm. Huh? Biscuit, goldfish, jikia. Ah, you should go to the where that is? Ama 65,000 baia. Ama 65,000 baia. Ndio hiyo. Na hiyo ni inclusive of swim. We good? We good. Kama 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 Yeah, challenge 6 down. Yay. I meant it a challenge. Hola. Mira, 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 mira. So the hike has been awesome. To bend out the 6 challenges, as you've seen, Manze, it's awesome, man. So heading back to Majimoto just for a final swim for the hot spring. Where we are headed right now. See you there. I'm going to train in 12. Look at this. This is the one that is coming in the city. No matter what I'm going to do. Hey, no, I can't.